incompetent, not gender. Fighting incompetent, not gender. Nangita bae. Anasema ati anapikwa kwa sababu yeye ni mama. Nataka kuhimiza watu wa Kenya ama watu wa Kenya wote, niwaambie ya kwamba Kawira hajapikwa kwa sababu yeye ni mama. Kawira haya mambo amejitakia yeye mwenyewe. Hata tukiangalia kwa zile mikutano anaenda, ile kitu ya kwanza anaenda kufanya, anaanzia na matusi, anaanzia na sarakasi. Anasoma Biblia, na akisoma Biblia anafananisha how these elected members, anawafananisha na wanyama wa msitu. Na niambia Wakenya ya kwamba tulichagua huyu mama tukijua ni mama. Si ati kuna watu wanatokea sahi wanatuambia ni mama. Tulijua ni mama na tulitarajia ni mama mwenye atafanya kazi. Lakini kulingana na vile Kawira, ni kama sarakasi ilikuwa ni kama drama. Kwa hivyo hatukuwa tunajua Kawira ilikuwa kama ni drama. Kenya kama Meru imekuwa kama ni Afro cinema. Leo Kawira anatokea amevaa hii sauti, kesho yake akitokea anatoa vitu zingine. Tumechoka na si kama mama. Na tunajua venye tunakaa kama wamama wa Meru. Lazima hata mama akiwa mama akifika mahali lazima ajiinamishe. Biblia inasema ya kwamba jiinamishe ndio uinuliwe. Sasa tunaona hii uongozi wa Kawira imetuweka mashakani, na hata tunasikitika kama wamama. Kama mimi niko na maoni ya kusimama kiti, lakini ninaona ya kwamba Kawira amenikata miguu. Hata sina nguvu ya kuja kusimama 2027 kwa sababu nimekuja kuona watu wa Meru hawatakuwa imani, hawatakuwa na imani tena na wamama wakisimama. Kwa hivyo naomba au watu wanatoka nje wakimpigania wakisema ni mama, kama ni umama anasimama na umama, wacha asimame kama mumama mwenye alikuwa anajua anaenda kusimamia kiti gani. Chenye sisi tunaomba, tunaomba mama sababu ameshindwa na kazi. Wacha kazi tumpumzishe. Wacha tupe mama kazi ingine ya kukaa kwake. Na sisi MCA wenye tulichagua watu wape mtu ambaye atatufanyia kazi. Kama saizi ukiangalia in other counties, watoto wanapewa basari diyo Januari waweze kurudi shule. Ukiangalia watu wanapewa chakula. Kawira kama anaenda kupeana chakula akienda kutusi MCAs. Kawira kama anapeleka unga tano ndio akatusi MCA. Kawira kama anapeleka chochote kile atapeleka, anapeleka huko ndio akaseme senator anambebea mafuta ya taa. Hata kama unapigana kweli, unaweza pigana na Kawira na mafuta ya taa. Mama Kawira, siwezi muita governor saizi. Mama Kawira anaenda asubuhi na mapema. Haijalishi ni nini itachukuliwa kwa seneti. Tunaomba hata hiyo seneti. Seneti tunaomba, kama wamama tumenyenyekea sana. Tafadhali msitake kupewa pesa na mtu yoyote. Kama mtu ana, tumeona hilka pilka zenye ako nazo kwa hii county. Mala ako kwa Kalonzo, mala ako sijui kwa nani, kutafuta mtu ambaye atamtetea. Unajua, mzungu alisema, If a monkey is about to die, all the trees are slippery. Yeah. I want Kawira to know this. Miti yote imeteleza mama Kawira. Miti yote imeteleza sababu hata Murega haezi heshimu mtu yeyote. Murega Baicho, your husband, haezi heshimu mtu, haezi heshimu MCA, haezi heshimu our MPs that we elected. And we want our elected leaders to be respected. Na si tafadhali. Hiyo tumeomba, si tafadhali. Na siku wenye mama unatoka kwa hii kiti, lazima utakaa kwako, ukae kwako na utulie, tukue na governor, ndiyo mambo iweze kuendelea. Tunasema hawa MCA wetu, wanasema wanataka development fund. Si mbaya,
sababu huyu MCA ndiye anajua mtoto ambaye ako na shinda ya kalo ya shule. MCA ndiye anajua daraja yenye aina watu hawezi pitia. MCA ndiye anajua soko hii imeachiwa hapa nitamalizia hapa. MCA ndiye anajua yeye akienda kwake hii darasa ya nasale ijajengwa. Ndiposa tunasema kama hii pesa ndiyo inareta shinda na Kawira uwezi keti na viongozi wengine, tunaomba tafadhali ondoka hii kiti pole pole. Utupe amani, tukule sikukuu vizuri, ukienda, ukienda. Kwa Meru, tuko na wazee wa Njuri Ncheke, tuko na wazee wengine wa kanisa, viongozi wa kanisa. Tunashangaa sana gavana mzima, kuliko aende aketi na gavana, samahani, kuliko aende aketi na viongozi wengine, anatoka hapa, anaenda mbali akipiga kelele. Kawira, hata ukijaribu kumtafuta, alituachia namba, wakati alikuja eneo letu akasema tukitaka kufanyiwa kazi yote sababu alienda kaona heshima yenye tuliwachagua kama viongozi MCS afanyi kazi na wao sababu anataka asiwe accountable kwa anything. Akaenda akachagua wale walikuwa wameshindwa wote ndiye anasema watakuwa namsaidia. Sasa alituachia namba, anasema tukitaka tunampigia. Ukipiga hiyo namba ni mteja. Ukipiga hiyo namba tena bwana yake Murega Baisho, unasikia tu ningita inalia din din din. Unashindwa sasa ni gavana ina gani huyu ametupea namba yenye hawezi akafikika. Kawira ni ngumu kumfikia. Sisi kama wamama wa Meru tuna hasira kubwa sana. Na tafadhali tunaomba Senate ione huruma ya wa mtoto wa Meru, ione wa mama wa Meru huruma. Wakikataa kumtoa huko sisi tutajitokeza kama wamama wa Meru yote, tusimame mpaka tuseme hatuna imani na mama governor. Angalia viongozi wengine wa mama akina Waigoro, akina Barire, viongozi wazuri akina mama. Hata ukiona mama amejipanga nje, hata kwake nyumbani amejipanga. Kwa hivyo sisi tumeona huyu mama na wenye wanasema ni mama. Hapa nyuma mnaona nyuma yangu tuko hapa wa mama. Na wale wanaume tunaona wakiongea huko na wanawake ni wale walikuwa naomba kura wakashindwa. Na nataka niseme hata wewe MP tunaona wengine wa National Assembly wana support wa mama, wana support Kawira Mwangaza kwa sababu ni mama. Rais akaamka kesho asubuhi aseme atafanya kazi na opponent wenu wale mlishinda, mwezi mkafurahi kwa sababu hiyo ndio kazi huyu gavana wetu anafanya. Mwezi ukafurahi kwa mtu mwenye ulishinda yeye ndiye gavana anasema anaenda kumtia power, kumwekelea nguvu. Sasa sisi wa Meru tumeona Kawira Mwangaza ameshindwa kumaneji pesa yetu na saa hii tumetoka, sisi sio kaunti ya kuokolewa. Kwa hivyo nataka kuambia Senate kama kweli wanatupenda na wanapenda viongozi hawa wa Meru County honorable members MCAs, kesho watu waondolee huyu gavana. Na hata kama ni gavana mwanaume tungemtoa tukiona ameshindwa kufanya kazi, si kwa sababu ni mwanamke. Kesho nawaomba Senate huyu mama mtuondolee yeye kesho, kama mko na huruma na sisi wa Meru. Saa hii Meru iko standstill, hakuna kitu inaendelea.